kuhusiana na swala la viongozi wetu, wale walio serikalini, wale walio katika upinzani, nataka tu kutoa mwito ama ushauri. Huu ni labda ni mshindano tu wa kisiasa, lakini bado sisi ni wa Kenya na tuna jukumu la kuweza kuja pamoja kwa masilahi ya vizazi vyetu, kwa masilahi ya taifa letu na kwa masilahi ya ulimwengu mzima. Kwa hivyo inawezekana, hasa ningetaka kutoa ushauri kwa rais wetu. Sahau yale yaliyopita katika mpito ule wa uchaguzi. Wewe sasa umekuwa ni baba, taifa linakuangalia. Simama kama Suleimani alivyosimama. Usiegemee mrengo fulani, ukautenga mrengo fulani. Wote ni wa Kenya, wahudumie kwa moyo ule wa unyenyekevu.